Mr. Akinya Mbogo, mimi ndio mama yake. Anataka pesa. Na sio mara ya kwanza kunitishia, na hata sio mara ya kwanza kuharibu vitu yangu. Anataka pesa hiyo, anakuja kufunja funja vitu yangu, anakanyaga hata friji, anakuwa anakoga kile. Anataka pesa ya nini? Anataka milioni mbili. Yeye ndiye anajua. Sawa. Mimi nilikuja kuongelesha mama kama kijana, sababu niliona matumizi ya pesa si mzuri. Alafu fundi wanachukua advantage. Hamna mali. Mimi niliongea naye kama kijana wake, yule yuko karibu. Sikumtishia, niliongea naye na nikaondoka, hata tukaongea kwa simu, akaniambia umesahau hii na hii. Kurudi ndio hiyo nikakamatwa. Nilifanya tu kumweleza huku Nairobi, si kila mtu ako na nia mzuri, na mafundi wakianza project kwake hawamalizi. Akiweza anaweza kutembeza uone mwenyewe. Hiyo tu ndio nilimkosoa. Mimi naongea ukweli, nilimkosoa hapo. Hata nikaondoka vizuri, nikaenda nyumbani kwangu, hata sikumkaribia. Kwa nimetoka Matanga, ndio huyo. Nilikuwa nimetonga Matanga, nikaona nimetamani kumwona. Waenda nikakunywa chai, wakiongea na fundi anasema ongeza hapa. Ndipo nikamwambia hata ukifanya kitu unafanya na budget. Hivyo ndio nilimweleza. Anasema unatesha milioni moja. Sijamwitisha pesa yote, kuongea ukweli. Nikitaka pesa yeye anaweza sema, namuuliza. Nikisafiri nilimwambia nimekwama, akaniongezea 1000. Sikuchukua, yeye ndiye alinipa. Hata aliniita akaniambia njoo uchukue. Ni mtu tunatembea naye, najaribu kumuonyesha hivi hivi, kama kesho si yuko, mtu asichukue advantage. Hivyo ndio nimekuwa nikitumia pesa ni yake sasa. Hata pesa yake ndio huyu tunatembea naye, tunabadilisha na tunarudi kwa nyumba, sijachukua. Hata CCTV za biro zinaweza sema. Yaani mtoto yangu nasema uongo. Alikuja tarehe 8, nafikiria kile kitu kiko hapo statement. Mtoto alinisomea kutokea sami msatano. Sasa mimi nitasema ni satano. Paka saa 9 na dakika 21. Kama mtoto ananisomea, anaenda hivi, anarudi hivi, hivi, hivi. Sasa mimi nikachukua kiti nikakaa chini. Alinisomea from time ya 5 paka saa 9 na dakika 21. Alafu akaondoka. Ndio mwishoe kesho yake tarehe 9 akarudi jioni sasa saa 11. Nini saa 1. Mimi nilikuwa nimeondoka naenda kununua sukari, sikuwa naye na unga. Tunapitana na yeye, mimi sikuona yeye, nilikuwa nimebebwa na gari ya dada yake. Alafu vile mimi nafika tu hivi nashuka chini ndio niingie kwa supermarket, simu ananipigia na mvua ilikuwa inanyesha. Ananiambia ati yako kwa mlango anagonga na mbona siwezi kufungulia. Mimi nikajibu yeye, mimi siko kwa nyumba. Unaishi wapi? Naishi Greenspan. Greenspan hapo. Nikamwambia mimi siko kwa nyumba. Akasema anaishi wapi? Ako na kwake. Yeye anaishi ile ako na kwake. Anaishi huko opposite Makuti 2000. Huko poma. Akai kwako. Akai kwangu. Na anakujanga vile anataka pesa. Atataka. Mimi ndio nalipia yeye nyumba. Mimi ndio nalipia yeye school fees ya watoto yake. Mimi ndio nalisha yeye kila siku. Na bado ndio hiyo. Anataka pesa na nguvu. Hata tuseme majirani wote walikuwa disturbed kwa ajili yake. Ayo. Hiyo tarehe 8. Yeye ndio abaki. Labda nilete GSU ama hami. Ndio watawasana na yeye. Kwa hivyo hata wakati anakuja kwa kuniata, hataki hata jirani atoke. Ni yeye tu. Na yeye sio bwana yangu. Amesema mimi naharibu pesa. Muulise kama niko na mabwana wengine wale wanakula hiyo pesa ama mimi ulewa kama, yani anaonanga kana kunywa pombe. Okay. Na ni mtoto yangu tena ndio last born. Nimesumbuka nayo paka akamaliza shule. Alikuwa amewachwa huko kama hajamaliza. Nikamwambia utakaa hapa bila certificate. Utaenda shule na utamaliza shule, nataka kuona wewe na certificate. Hata kama umefail, bora uniletie hii. Ile naonyesha you are from four liver. Suffering the cost of the last one. No, they are not good.
with an officer, you can check some CCTV bank footage. I'm the one who works with her and I never check anything. Sasa tumeenda na wewe mara mbili na vile hata kiongelesha mimi mtoto yangu ananitape. Ndani ya nyumba yangu mtoto yangu ananirekodi kwa simu yake. Ndio mimi niko na jua kali nyingine ile hata uwezi jua kama ndio mimi mama kijana anatembea naye. Hii ndio simu yangu. Ndio hii. Mtoto yangu sasa anachukua nini jukumu ya kunitape? Akinaribu pesa, ananiambia siwezi enda kwa banku bila yeye. Paka niende na yeye, ndio ajue ni nini imebaki. Ndio hiyo wakati nilienda na yeye, ndio sasa anataka kujua hiyo pesa nimepeleka wapi. Kwa ajili anaona hiyo pesa ni kidogo sana. Hiyo ingine nilifanya nao kazi gani? Hiyo ni sharia kweli, pesa ni yangu. Na hata kama ilikuwa, labda ilishaisha, kwa ajili nilinunua nyumba ndio pahali ninaishi. Siku kuwa na pakulishi. It's okay, madam. I feel your pain. Mimi nakuanga tu na watoto tatu. Mmoja yuko hapo Kampala ndio wa pili. Huyu ndio wa tatu. Nasumbua kabisa. Sasa anataka kuniua, akinimaliza auwe dada yake. Nimesema hivyo. Na nikikufa kwa kila kona atakuwa ananipata kwa hiyo nyumba yake. Akienda kwa bedroom atanipata. Akikuja kwa sitting atanipata. Popote kwa hivyo hata ishi hapa. Can you please undo what your mother is saying? Okay? I you undo what your mother is saying. Okay? But I only spoke of